Naam, karibu tena, hapa ni Bahari News Kenya. Mimi ni Masi Blessing na karibu mpenzi mtazamaji. Leo hii ni siku yake ya kuzaliwa Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye amekuwa rais mstaafu kwa miaka 10 hapa, ambaye alihudumu katika nchi ya Kenya. Leo hii mpenzi mtazamaji, kuna picha adimu sana ya rais mstaafu akiwa na ngina mchanga na Jomo ya zuka mitandaoni, huku ikiibua maswali chungu zima. Hebu nikupashe picha adimu ya rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta akiwa na Jomo na ngina imeibua ama imeibuka kwenye mitandao ya kijamii. Watoto wao walionekana kufurahia kuona na baba yao alipokuwa amelala kitandani, huku Wakenya wengi wakisema kuwa wamekosa Uhuru. Watoto wa Uhuru wajiweka hadharani baada ya kumalizika kwa muhula wake wa pili, lakini ngina hivi majuzi alionekana akitembea CBD. Picha iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii Facebook mnamo Jumanne Oktoba tarehe 24 ilionyesha rais huyo wa zamani, mwanawe wa kwanza Jomo na mtoto wa pili Ngina Kenyatta. Jomo alikuwa karibu na kamera na alikuwa amefungua vifungo vya shati lake kuonyesha fulana nyeupe. Mikono yake ilijikunja ngumi ikionekana kuonyesha misuli yake. Ngina alikuwa nyuma yake na amevalia fulana nyeusi. Uhuru alimshika Ngina kwa mkono mmoja na kutengeneza ngumi na mwingine. Uhuru alivalia fulana nyeupe akiwa amelala kitandani. Watu hao walionekana kuwa na furaha huku wakitizama kamera. Kwenye wengi ama Wakenya wengi walifikiri kwamba walimkosa Uhuru baada ya kuona picha hiyo, huku picha hiyo ikiwekwa na akaunti ya mbishi Ngina. Baadhi ya Wakenya waliamini kuwa ni bintiye wa kwanza wa Uhuru Muigai Kenyatta. Hapa kuna baadhi ya majibu. Moses Anjenga ameuliza, ningependa kumpigia kura Uhuru tena. Kelvin Mwendo akajibu, nimekumbuka Uhuru Kenyatta wetu, mtu wa watu, rais wangu, namkumbuka kwa uaminifu, utulivu wake, utulivu wa unyenyekevu, licha kwa familia kwanza mara ya pili. Mwingine, nimeweka nafasi ya kazi ya kuwa yaya kwa watoto wako. Ngina, umebarikiwa, unapendwa na kudhaminiwa. Mwingine akasema kwamba, naomba unitumie kitu kidogo kupitia jamani, hao ni maneno ambayo yanazidi kutokea kwenye mtandao wa kijamii. Na habari nyingine inahusiana na Ngina, ilionekana kwa imara ya kwanza baada ya muda mrefu kujitembea jijini Nairobi, eneo la biashara CBD. Binti huyo wa kwanza alikuwa na mvulana wawili, na wa mitandao walishangaa wazungumzao hawa wawili ni kina nani, na wengine walihidhimisha kuwa wanaweza kuwa sehemu ya familia yake. Na mpenzi mtazamaji, nitakuwa nakupasha mengi zaidi ambayo yatakuwa natokea.